Hamujambo. Hamujambo. Asante. Kutoka Elmolo tunaenda Gas. Wazazi wa Gas wako wapi? Watoto wa Gas wazazi wao wako wapi? Wazazi wa Gas wako wapi? Mkono ni mfupi, inua mzuri. Hamujambo. Eh, wazazi wa Gas hata huko. Asante. Asante sana. Kutoka Gas tunarudi hapa Loyangalani. Wazazi wa watoto wa Loyangalani ambao tuko nao hapa. Hamujambo. Hamujambo wazazi. Munafurahi? Asante. Kutoka Loyangalani tunaenda, nataka kusalimia wazazi wa watoto wa Russo Primary. Wale wazazi wa watoto kutoka Russo Primary, mko wapi? Nataka kuona wazazi wa Russo. Hamujambo. Hamujambo. Karibuni sana. Na last but not least, ya mwisho, na ningependa kusalamia wazazi ambao wanawakilisha watoto wa Notor Primary. Wazazi ambao wanawakilisha watoto wa Notor Primary. Wapi wazazi wa Notor Primary? Watoto wa Notor Primary. Muko wapi? Hamujambo? Karibuni sana. Muna furaha? Asanteni sana. Asanteni sana. Family twinning is an activity that seeks to bring together children within the program and their parents for the first time and then second time and then third time and then lets them pick it on their own. It's an activity that unites the two communities through their children. Kuya leo kwa maombi ya watoto wenu. Kwa maombi ya watoto wenu mukafika hapa Loyangalani, na washukuru sana pia. Asanteni sana wazazi. Mepokea shukrani? Mepokea wazazi? Asanteni sana. Wale wote ambao wamekubali kufika hapa siku ya leo kwa sababu ya watoto hawa, watoto wetu. Wamewaita ili mukutane. The children in the program met for the first time in Loyangalani, where during an activity called Children Peace Camp. Children met for the first time, formed friendship, and have been nurturing the friendship through other follow-up activity. One of the activity is holiday exchange program, which took place in North Hall. And children from Elmoro and Loyangalani had a chance to visit North Hall. In the afternoon, they could go and visit the community. They visit their friends in their own homestead, and this extended their friendship to their parents. In the morning, they could study together, assist one another in their weak academic areas, and realize the beauty of one another. So when we requested the children to ask their parents to come and see their fellow friends, they found it as a plenary to extend their friendship to their parents. And parents never said no. Keeping in mind they have been hearing of this friendship since Children Peace Camp, it was easy for them to come in honor of the invitation of their children. And here we are, bringing the children of the parents of the participating children together for the first time. Tujuane, sisi wazazi. Tunataka pia, sisi wazazi, tuwe marafiki kwa ajili ya watoto wetu. Kwa ajili ya watoto wetu. Hata sisi tuwe marafiki. Na inaonekana wale wazazi wote ambao tuliwaita walifika. Inaonyesha nini? Tunapenda watoto wetu. Wazazi ni nyinyi mliwasaidia kuendelea na hiyo urafiki. Walikuwa wanaandikiana barua. Walikuwa wanatumiana pesa. Walikuwa wananunuliana nguo. Hiyo pesa ilitoka wapi? Si ni nyinyi mliwapatia? Nyinyi mliwasaidia? Tuwapigie makofi wazazi wetu. Walitusaidia. Hawa ndio wazazi. Kwa kweli watoto hawa wadogo, kama nyinyi hamungewasaidia, hawangeweza kuendelea na hiyo urafiki. Hawangeweza kuendelea. Lakini kwa msaada wenu, waliendelea kukuza hiyo urafiki. Tumewaleta hapa ili muwe marafiki, muonane mara ya kwanza na muanze safari ya urafiki. Na urafiki ni muhimu sana. Urafiki unamaliza uadui. Ombi yangu ni moja,
kupitia watoto endeleze urafiki ambao mumeanza siku ya leo. Ngapi watafanya hivyo? Asante. Musingoje sisi tuwalete, ninyi wenyewe mpigiane simu, mutembeleane. Kama mama moja kutoka Notor anataka kuja Loyangani kwa haja fulani, yule rafiki yake hapa anamkaribisha akuje amalize haja yake. Children has been used in CPI Kenya as actors in peace building, but they can't do it on their own. That's why we are bringing their parents on board to seek their support and also their participation in the peace building project. Kalasura Belo kutoka Gas. Kame Barile from Noto. Majina naitwa Maria Lekulo. Mama ke Delfina Lekulo. Haya mama Maria, mama Maria Lekulo, mama Delfina. Aneda ona jati sana tu. Anasema jana mimi usiku nilala kwa mama Delfina, na Delfina. Kwetu hapa sisi wapandio tunasema kama mtu hajapanda gorofa, hii mtu hajafika mahali. Ajona mi gorofa kwa edu gorofa korera. Anasema mimi jana nilipanda gorofa, nikapanda gorofa nikalala kwa gorofa. Ita Lawrence wa leo, ine kwa shumu yangu. Sasa niko na rafiki ya msichana. Njana hapo kwa kutembo msichana, kutoka ya Mlangalani. El Molo. Mimi nikitoka na Notor, siwezi kuja direct hapa kilomita hii. Napumzika El Molo na kula samaki huko. Baada ya naingia hapa, nimefurahi sana. Huyu yake. Hola. Nimefurahi sana. Haya, asante. Hamjambo. Lango la kwanza ni furaha kabisa. Kabla sijasema majina, kwa majina ni Benson Lebron Noah. Alafu rafiki yangu huyu anaitwa Simon. Na huyu rafiki yangu amenifanyia makuu, na hata mimi kusema asante haitoshi, bali ni kumwombea Mungu ndio itakuwa asante kwake. Anasema huyu kijana wa El Molo amewahi kufika Noto. Alikuja tu kwa niaba ya msichana, alikuwa rafiki ya msichana, wakakuja huko, mimi sikuwa namjua. Anafurahi sana, si yeye peke yake, lakini sasa anajua hata mama yake, na anashukuru Mungu kwa hiyo. Anasema amepewa zawadi, zawadi ya shanga na kuku. Amenunulia mama zawadi, sasa anataka kupatia mama zawadi. Participants from both communities showed an openness to receive one another. We never chose the Rinders only,
but we brought all in the name of parents, where we had a combination of parents, people in administration. For instance, one of the child's parent is a chief in the area, and together they were able to deliberate for peace. Now, this comes in handy with the participation within the community. The participants were so many more than we expected, and this showed the willingness of the community to participate in their own peace building process. Okay, tumeweza kusema mambo ya amani hapa katika Loyangalani, na pia tumehamasisha watu kutoka upande ile North Fork kuhusu amani. Sasa kwa hivyo tunashukuru pia wanafunzi ambao wamekuja kutuimanisha mambo ya amani. Ningependa kama sisi wasasi tuweze kuongea na watu wenye wako mbalimbali, kama vile watu wanaoshunga pia wakukue pamoja, waweze kuongea mambo amani, sio watoto shule peke yao, kwa sababu watu amali pale ni wanaweza kuleta wanaleta shida ya kukosa amani. Kwa hivyo tungependa watu tuunganike pamoja katika mkutano, tuongee mambo ya amani. Nasema nashukuru wote, nasema asante. Upande ya kijana tume huko, na nimeona wale ambao wanashuhudia wameona ya kwamba hii kitu ni muhimu sana, na nataka hawa pia wapeleke huko kwetu waone sisi, alafu hii amani iendelee na idumu maisha na milele. Bado sisi hakuna mtu nasahau, hata kuenda nyumbani bado nitaeleza wasasi wengine
hii ni lengo mzuri sana. Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, wasasi ya watoto, apatane watoto, apatane. Children have challenged us of their ability to be actors in peace building within the communities they come from. It's a challenge for all of us to change our perception, not to perceive children only as victims, but as partakers and actors in peace building in their own childlike ways. Oh yeah.